Ikiwa leo ni Juni 23 ya mwaka wa 2025, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mwinue Yesu juu, ndiyo mfululizo wa masomo yetu ya kesha la asubuhi kwa mwaka wa 2025. Nikualike tuombe. Lihimidiwe jina lako Baba yetu na Mungu wetu ketia mahali pa siri juu mbinguni. Asubuhi ya leo watoto wako wa kiume na wa kike tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Kwanza tunashukuru kwa sababu umetulinda na kutuleta salama hadi kujifunza tena mada hii. Nasi tunasema asante kwa kuwa hata afya zetu umezilinda. Endelea kuwa pamoja nasi kila wakati. Endelea kumsikia kila mtoto wako anapoomba, umsikie anapoita, nawe ukamwitikie. Tunapoenda kujifunza mada hii, uwepo wako uende pamoja nasi, tukaelewa haya tujifunzayo katika jina la Yesu. Amina. Wanafunzi katika shule ya Kristo. Zaburi sura ile ya 1 aya 2 inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Akili ikaayo zaidi katika mapenzi ya Mungu yaliyofunuliwa kwa mwanadamu itakuwa thabiti katika ukweli. Wale wanaosoma na kujifunza wakiwa na shauku ya bidii kwa ajili ya nuru ya Mungu, wawe ni wachungaji au la, hivi punde watagundua katika maandiko uzuri na uwiano ambao utateka usikivu wao, kuinua mawazo yao na kuwapa msukumo na nguvu ya hoja ambayo itakuwa na nguvu ya kusadikisha na kuongoa roho. Mtunga Zaburi anatangaza juu ya mtu mwema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Anarejelea kwenye uzoefu wake mwenyewe na kutangaza, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ningewasihi wale ambao wamekubali nafasi ya walimu, kwanza wawe wanafunzi wanyenyekevu, na daima kubaki kama wanafunzi katika shule ya Kristo, ili kupokea kutoka kwa Bwana masomo ya upole na unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa roho pamoja na utendaji wa bidii utasababisha wokovu wa roho za thamani zilizonunuliwa kwa damu ya Kristo. Imani bila matendo imekufa. Anataka ile imani itendayo kazi kwa upendo na kutakasa nafsi. Imani iliyo hai katika Kristo italeta kila tendo la maisha na kila hisia za nafsi kupatana na ukweli na haki ya Mungu. Kuhangaika, kujikweza, kiburi, shauku na kila tabia nyingine tofauti na kielelezo chetu kitakatifu lazima zishindwe. Na kisha unyenyekevu, upole na shukrani ya dhati kwa Yesu kwa ajili ya wokovu wake mkuu daima vitabubujika kutoka katika chemchemi safi ya moyo. Sauti ya Yesu inapasa kusikika katika ujumbe utokao katika midomo ya mabalozi wake. Iwapo wale wanaotoa maelezo matakatifu ya onyo kwa wakati huu wangeweza kutambua wajibikaji wao kwa Mungu, wangeona umuhimu wa maombi ya bidii. Miji iliponyamazishwa katika usingizi wa usiku wa manane, wakati kila mtu alipokuwa amekwenda nyumbani kwake mwenyewe, Kristo, kielelezo chetu, alienda katika mlima wa Mizeituni, na huko katikati ya miti ifunikayo alitumia usiku kucha katika maombi. Yeye ambaye mwenyewe alikuwa bila doa la dhambi, nyuma ya hazina ya baraka, ambaye sauti yake ilisikika katika zamu ya 4 ya usiku, na wanafunzi walioingiwa na hofu juu ya bahari yenye dhoruba katika baraka za mbinguni, na ambaye neno lake lingeweza kuwaita wafu kutoka makaburini mwao. Yeye ambaye ndiye aliyetoa sala kwa kilio kikuu na machozi. Hakuomba kwa ajili yake mwenyewe,
bali kwa ajili yao aliyokuja ili kuwaokoa. Testimonies for the Church, gombo la 4, ukurasa 526 hadi 528. Kumbuka hii ni Juni 23 mwaka 2025, mada ikisema wanafunzi katika shule ya Kristo. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, ndiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.